kuacha basi ndani ya Azimio. Sawa sawa? Ili Hello? Hello? Unanisikia vizuri? Leo tunasema hapa Meru. Hapa Meru yote itakuwa ni Azimio, sawa? Sawa? Hatutaki watu wengine watangatanga waingie katika yetu. Sawa? Sawa? Kwa hivyo leo tunaingiza bas ndani ya Azimio. Sawa? Mbona yuko ndani ya Azimio tayari? Sio? Kwa hivyo wacha kuona kwa nini mimi kofia. Maendeleo kote mashinani.